Najua sasa tukifanya uchunguzi wenye wanatuambia, sijui pale MT iko ati gari mbili iliwasimamisha ati na ikawabeba. Kwa hiyo gari walitoka watu wawili ati wapewa na bunduki na wakaingia kwa gari zao na wakaenda. Tulikuwa na dada katika ilikuwa kitu before saa sita ifike. Akapiga simu akasema anakujia, alafu akatoka akaniambia ameenda, walitoka na shughuli. Saa kutoka hiyo time mama akanipigia simu akaniambia kwa nini simu ya baba haiendi tu. Nikaambia sijui juu ametoka hapa na shughuli. Na Friday nilipata simu nikiwa mazishi upande wa ambia ndugu yangu apatikani. Nilipojaribu kupigia simu yake kama saa sita, nikapata yeye ni mteja. Nilipotoka Nyeri siku ya Friday, ikabidi nikuje nyumbani nihakikishe kama yuko, nikaona hayuko. Baada hapo nikaenda mpaka police station, tuka make report na mke wake, na kisha tukaenda kwa CID. Tukatresiwa mahali ambapo simu yake ilipotelea. Ikasemekana ilipotelea Kikope. Hapo ndio ambapo walisitia ofu. Ikatubidi tuondoke Nakuru na gari ya mchungaji wangu mpaka Kikope. Tulipofika hapo Kikope tukakuta gari ambayo ilimbeba aina ya Toyota Premium ya blue KBW 531W. Tukakuta inavurutwa na mkokoteni. Ilikuwa ikivurutwa na inaitwa breakdown. Na tulipokuta ikivurutwa na breakdown, tukauliza wa maskari wale wa Kikope, gari imepatikana wapi? Wakatuambia ilipatikana hapo kwa kiwanja, hiyo area ya Kikope. Na waliletewa ripoti, kuna gari ambayo imedampiwa hapo na ndio wamekuja kuipaka. Sasa tulipochunguza gari yenyewe tukaona hakuna kitu kilikuwa ndani kama simu, lakini kifunguo ya gari ilikuweko. Na tulipowauliza wale maaskari watu wenye walileta hiyo gari hapo, wakasema wao walisikia kutoka kwa raia ambayo ilikuwa hapo ati ndugu yangu pamoja na yule ambayo walikuwa na yeye walitolewa kwa hiyo gari wakawekwa kwa double cab na ikatoka ikaenda. Nijaribu kumtafuta huko Kikope, nimetafuta Nakuru mochari hospitali, tumepiga simu Nairobi kwa dada yake, na tumejaribu kumtafuta hata Naivasha, na ile hizo zote hakuna mahali tumempata.